yake Mwenyezi Mungu ambazo zimekuwa nyingi sana katika maisha yetu, na kwa sababu hiyo jina la Mungu likaweze kutukuzwa katika maisha yetu sote. Ningependa tukaweze kumsikiza Mwenyezi Mungu akizungumza nasi katika siku hii ya leo. Sijui kijana, unafahamu thamani yako? Thamani yako iko vipi? Unajithamini kiasi gani? Unafahamu unathamani kuu kiasi gani mbele za Mwenyezi Mungu na katika ulimwengu huu na zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia maisha? Kuna mchezaji mmoja ambaye alikosa kuweza kufahamu thamani yake katika timu yake. Mwaka ni mnamo 2018 katika kombe la dunia ambalo lilikuwa Russia, na mchezaji huyu kwa majina anaitwa Nikola Kalinic ambaye alichezea timu ya Croatia. Alikuwa ni mshambulizi nyota katika timu hii, na mnamo siku hii walikuwa wanacheza na Nigeria katika nafasi ya makundi. Walipokuwa wakiweza kucheza, alidhani atapewa nafasi ya kwanza akaweze kucheza, kwa sababu alikuwa ni mshambulizi nyota aliyetegemewa sana. Kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya hakupata nafasi mpaka dakika 90 zikapita. Wakati palipokuwa na dakika za nyongeza, ndio kocha wake akamwambia, sasa ni wakati ukaweze kuingia ukaweze kuokoa jahazi. Mchezaji yule alikataa, na alipokataa wakangoja mechi kaisha. Mechi hiyo Croatia walifunga Nigeria bao 2-0. Lakini kocha alikasirika sana na hatua ya mchezaji huyu, akamwadhibu na akamwagiza arudi nyumbani. Mchezaji huyu alifurahia sana, akasema, tungefika mbali mungenikubali nikaweza kuwa mchezaji ambaye nitakuwa ninaanza na mechi pamoja nasi, lakini kwa sababu mmenidharau ninaenda nyumbani. Nitaenda kukaa nikaweze kuangalia vile hii timu itaweza kuanguka. Yule mchezaji alitoka akapanda ndege akaelekea nyumbani. Akiwa kule alichukua picha akiweza kuziweka katika mitandao, akisherehekea sana ya kwamba anangoja vile timu yake itadharauliwa na itaweza kushindwa kwa sababu wamekosa kumthamini yeye na kumweka katika nafasi ambayo alikuwa anastahili. Kwa bahati nzuri ile timu iliweza kufanikiwa katika mchujo na ikaweza kuingia katika hatua iliyofuata mbele. Pale wakashinda. Walipoingia katika robo finali, rais wa nchi ya Croatia wakati ule ambaye alikuwa ni dada mrembo sana, aliweza kupanda ndege na akaja Russia. Kila walipofunga mabao, kamera zilikuwa zinaelekezwa kwa rais vile anavyosherehekea na timu yake. Wakashinda quarter finali, wakaingia nusu finali, wakashinda. Hatimaye wakaingia katika finali. Wakiwa katika finali, sauti za mchezaji wetu zilikuwa zimeweza kufa, maana yake hakufikiria kama watafika pale. Mchezaji huyu aliweza kuangalia timu yake akiwa nyumbani wakiingia finali, japo walifungwa bao 4-2, lakini walipokuwa akija hawakujua kama watafikia kiwango kile ambacho walichofikia, na kwa sababu hiyo hawakuonekana kama watu ambao wameweza kuanguka. Waliweza kurudi nyumbani na ushindi. Kwa wale mlioshuhudia sherehe zao, rais yule mama alikuwa anawapeleka katika basi, wachezaji wakiwa pale juu wakiweza kushangilia.
Yule mchezaji alikosa kujua thamani yake ilikuwa katika ile timu aliyokuwa akichezea, na iwapo kama angekubali kuadhibiwa kwa muda kidogo ili ya kwamba akaweze kuregeshwa tena katika timu, angeweza kuwa pamoja na wale wengine wakiweza kuinua lile kombe. Lakini alikosa nafasi hiyo kwa sababu alikosa kuweza kufahamu thamani yake ilikuwa wapi. Sijui kijana, unafahamu thamani yako halisi iko wapi? Katika ulimwengu huu kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutengenezwa na vikaonekana vikiwa vya thamani na vikiwa vinapendeza sana. Mojawapo ni tarakilishi. Katika karne ya 20 mwanadamu aliweza kutengeneza tarakilishi. Ikapitia vizazi tofauti kutoka wakati tarakilishi ilikuwa ni chombo kikubwa kilichokuwa kinakaa katika room moja, mpaka ikafikia wakati tarakilishi sasa inakaa katika mikononi mwetu, inakaa katika meza zetu, na ni kifaa ambacho kinatawala sehemu kubwa sana katika maisha ya wanadamu. Lakini katika maumbile yote ya mwanadamu, katika vitu vyote ambavyo mwanadamu ameweza kutengeneza, haviwezi kufikia hata sehemu kidogo ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kuumba. Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu huu na akaweka ndani viumbe vya kila namna, na akaweza kutengeneza maumbile ya kila namna katika sehemu zote. Na katika maumbile haya yote mwanadamu anasimama akiweza kuwa kiumbe cha kipekee ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kuumba. Na mtunga Zaburi anatambua hili akisema ya kwamba mwanadamu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Na kwa sababu ya maumbile hayo unahitaji ukaweze kujua thamani yako. Mwenyezi Mungu akashuka katika ulimwengu huu, akatengeneza mazingira safi ili akaweze kumuumba mwanadamu. Na baada ya kukamilisha kuweza kuumba kila kitu, akaweza kumuumba mwanadamu kupitia katika mikononi mwake. Kupitia katika mikono yake Mwenyezi Mungu akaweza kumuumba mwanadamu katika ubora wake wote. Wakati mwingine tunafikiria kuna viungo fulani katika mwili ambavyo Mwenyezi Mungu hakuumba. Ningependa ukaweza kufahamu kijana leo hii ya kwamba kila kiungo ambacho kiko katika mwili wako Mwenyezi Mungu aliweza kukiumba katika mkononi mwake, na akashuka chini akakupulizia pumzi ya uhai ili ukaweza kuwa nafsi hai. Iwapo kama utaweza kuthamini maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia, utakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuishi katika ulimwengu huu. Utafurahia maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukutengenezea. Wakati ni sasa ukaweze kufurahia maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia. Ningependa kijana ukaweze kutafuta nafasi na ukaweze kwenda hospitalini, ukaweze kuona jinsi watu wanatumia fedha nyingi kurudi katika maisha ama kuweza kurejesha afya zao, wakaweze kuishi maisha ambayo ni bora zaidi. Kuna wakati wana wa Israeli walikosa kutambua thamani yao. Walikosa kutambua umuhimu wa maisha na umuhimu wa maagizo ambayo Mwenyezi
Mungu ameweza kuwapatia, na wakapuuzia maagizo yake yote. Mwenyezi Mungu akatamani wakaweze kutambua jinsi walivyo bure, lakini vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kwa thamini katika hiyo, kwa sababu dhambi ilipoingia imeweza kuingiza uozo katika maisha yetu kiasi ya kwamba hatuwezi kupendezeka kabisa, lakini Mwenyezi Mungu katika uovu wetu bado anatupenda tena sana. Mwenyezi Mungu akamchukua Hosea. Soma katika kitabu cha Hosea 1:3 mstari wa 1 hadi wa 5. Mwenyezi Mungu anamwagiza Hosea akaweze kumuonyesha picha halisi ya jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza kuwaokota na akaweza kuwaweka taifa bora zaidi ambalo lingeweza kuangaliwa na ulimwengu mzima. Na Mwenyezi Mungu akazungumza naye akisema hivi ya kwamba Bwana akaniambia, enenda tena mpende mwanamke apendaye na rafiki yake, naye ni mzinzi, kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu anamwagiza Hosea, toka sasa, nenda sokoni. Hivi ndivyo matukio alivyokuwa halisi. Iwapo kama ungeenda kununua mtu tena uweze kumrejesha kwako, hivi ndivyo ambavyo soko lilikuwa linaweza kuongozwa. Kulikuwa na soko ambayo wanadamu, watu wangeweza kupelekwa na wakaenda kuuzwa wakati ule ambapo wanadamu walikuwa wanaweza kuuzwa. Na dada huyu alitoka kwa Hosea, akaenda katandika maisha yake vizuri kabisa. Ikafikia ni wakati ameweza kukosa thamani kabisa, akapelekwa sokoni. Kawaida mtu angepelekwa sokoni akaweza kuwekewa thamani yake na akanunuliwa na biashara hiyo ikaweza kukamilika. Lakini kwake Hosea anapata habari hii wakati amekosa mnunuzi. Amesimamishwa sokoni, akasema dola milioni 1, dola kiwango fulani, akaweza kutoa viwango vyote hivyo na akakosa mtu kabisa wa kuweza kununua. Alafu Mwenyezi Mungu akamwagiza akaweze kwenda, na alipofika akaweza kwenda na akamnunua kwa gharama ya mwanamwali. Kumbuka huyu ni dada ambaye ameenda kaingia katika ukahaba na katika hali yote ile. Anasema hivi katika fungu la pili, aya ya 2 ya sura ya 3 ya kitabu cha Hosea, basi nikajinunulia mwanamke huyo kwa vipande 15 vya fedha na homeri 1 ya shairi na nusu homeri ya shairi. Hii ni bei ambayo angeweza kununua nayo mwanamwali, lakini alienda na akamchukua Goma, akamrejesha nyumbani kwa gharama ya mwanamwali. Dada ambaye alikuwa ameweza kujitumia, alikuwa ameweza kujaribu katika njia zote hiyo. Na Hosea kwa uchungu sana aliweza kurudi, akiweza kuona ule mzigo ambao Mwenyezi Mungu ameweza kumtwika, akamwambia kwamba hivi ndivyo ambavyo mlistahili kuweza kuwekewa gharama yenu kama wana wa Israeli. Lakini mimi Mwenyezi Mungu nikaamua kuweza kuwapatia nafasi ya kipekee katika himaya yangu, na nikawatoa katika watu wengine, nikaweza kuwaita ili ya kwamba nikaweze kuwafanya mkaweze kuwa wangu. Alitaka akaweze kuona picha halisi ya ile thamani ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuwapatia katika maisha yao. Jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amewathamini wana wa Israeli, ndivyo anatuthamini pia sisi katika siku ya leo. Angependa tukaweze kujua, tukaweze kufahamu thamani katika maisha yetu. Na iwapo kama tutaweza kutambua thamani halisi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia katika maisha haya,
kijana, utafanya maamuzi mazuri sana katika maisha yako. Lakini wakati unapoishi kiholela bila kuweza kufahamu umuhimu ama thamani ambao Mwenyezi Mungu ameweza kupatia katika maisha yako, utafanya maamuzi mengi ambayo mwisho wa siku hayatakuwa yanaweza kukuongoza katika njia ambayo ni ya sawa. Kuna mambo matatu ambayo yataweza kutusaidia iwapo kama tutathamini maisha haya na tukaweza kuona ya kwamba sisi ni wa muhimu na uumbaji wa Mwenyezi Mungu na uchaguzi wake katika maisha yetu ilivyo muhimu. Anavyozungumza nawe siku ya leo, itakusaidia kuweza kutambua ama kuweza kukubali maisha ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia, na zaidi kwamba ametuweka sisi wanadamu kama maumbile yake ya muhimu sana katika anga yake. Jambo la pili, itatusaidia kuweza kutambua umuhimu wa kile ambacho Mwenyezi Mungu anatafuta katika maisha yetu, zaidi ya kusikiza na kuweza kutafuta kile ambacho watu wengine wanafikiria ama wanataka ikaweze kuwa katika maisha yetu. Sisi kama vijana tunavutiwa sana na jinsi tunavyoona muonekano wa watu wengine wanavyokuwa. Waingereza wanaita peer pressure. Unapoona ya kwamba mwingine kutoka katika mtazamo wako anafanikiwa sana, ungependa nawe ukaweza kufanikiwa katika njia ile. Unatamani kuweza kuanza kuigiza. Unatamani kuweza kuanza kuigiza baada ya kuweza kuangalia utambulisho wako wewe binafsi. Unachukua muda wako mwingi kutaka ukaweze kuonekana kama fulani. Napenda kuweza kukupatia mfano wa dada mmoja ambaye ilifika wakati akatamani watu wakaweze kujua maisha yake halisi aliyokuwa anaishi ni gani. Alionekana kama mwimbaji ambaye alikuwa anapendeza sana. Alikuwa anatoka katika akaunti moja anaenda hadi akaunti nyingine na show ambazo zilikuwa zinamuingizia fedha nzuri kabisa. Watu wakaweza kutamani, kila shirika lilitaka kuweza kuweka jina la huyu dada katika bidhaa zao. Akaangukia shirika moja la mawasiliano katika nchi hii, likaweza kuamua kuweza kufanya tour ambayo inazunguka nchi nzima ikiweza kwenda wakitangaza bidhaa yao. Na wakati wanapotangaza bidhaa hii, dada huyu akachaguliwa kama yeye ndiye muimbishaji wa kutangulia katika kuweza kuuza kampuni hii, na aliweza kutangulia sana. Aliweza kufanya kazi yake vizuri kabisa. Wakatoa kaunti moja, wakaenda kaunti nyingine, wakaweza kwenda kaunti nyingine. Anasema ya kwamba wakati huo alikuwa anapata fedha za kutosha kabisa. Ungeona jinsi ambavyo alikuwa anavaa, nywele zake alikuwa anazibandika rangi ambazo zilikuwa ni za kupendeza, rangi za kinamna yake. Vijana wengi tulitamani kuweza kuwa kama yeye. Unakuta ya kwamba kila mtu anabadilisha nywele yake kaweze kuwa kama mchezaji huyu. Maana yake alipata umaarufu sana hasa alipopokea contract hii na kampuni hii ya mawasiliano. Lakini siku moja alipotoka kuweza kwenda kusimama katika jukwaa, alisimama jukwaani na wakangoja wote wakiweza kuona jinsi atakavyoweza kuperform. Lakini performance yake siku hiyo haikwenda vizuri kwa sababu alianguka kutoka katika jukwaa, akaokotwa, akapelekwa hospitalini. Ikamchukua muda mrefu sana wa matibabu, lakini baada yake kuweza kupona, watu wanangoja akaweze kutoa kibao kipya. Akaweza kutoa kibao ambacho kiliweza kuelezea maisha yake, jinsi ambavyo yamekuwa ni ya uongo, jinsi watu wamekuwa wanaweza kumuona ni kama anaendelea vizuri sana, lakini hakuishi sawasawa na vile ambavyo alikuwa anaweza kutazamiwa. Na kwa sababu hiyo mwanamuziki huyu akaanza kubadilisha maisha yake, sivyo vile alivyokuwa akiweza kuishi. Sasa tumeingia katika mitego hii. Tunaangalia wale wenye umaarufu mkubwa, tukiona ya kwamba hawa ndio tunatakana kuweza kuishi kama wao, lakini maisha wanaoishi ni kwa sababu ya muonekano wao wa nje, na ni kwa sababu ya zile biashara ambazo wanazozivutia, ndio sababu wanaonekana katika njia hiyo. Lakini maisha yako kama kijana inatakana ukaweza kufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupenda jinsi ulivyo,
na changamoto zako jinsi ambavyo unazopitia, angependa ukamkaribisha katika maisha yako, akuonyeshe upekee wako, akuonyeshe thamani yako, akuonyeshe jinsi ambavyo ulivyo muhimu. Na leo hii, kando na kukubali maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia, na ukaweze kung'ang'ana sana kutaka kuweza kujua kwamba wewe ni umeumbwa kipekee, unaweza pia ukaweza kukubali ya kwamba wewe binafsi Mwenyezi Mungu anakutambua, na si kukutambua tu, anakuelewa na anakufahamu vizuri. Na angependa zaidi ya kuweza kukutambua na kuweza kukufahamu vizuri, ukaweze kuacha miigizo yote na ukaweze kusikiza sauti yake ile ya ndani kabisa, jinsi atakavyokuongoza na ataweza kukuelekeza katika maisha yako. Haijalishi ulimwengu huu umeweza kukupiga kiasi gani mpaka ukaweza kukata tamaa katika maisha yako, lakini utakapokubali ya kwamba wewe ni mtu wa kipekee, Mwenyezi Mungu ataweza kujitukuza katika maisha yako. Jambo la tatu, utakapotambua ya kwamba wewe ni wa muhimu, wewe ni wa maana, itakusaidia kuweza kutekeleza mambo matatu ya kipekee katika maisha yako. Afya yako ya kiakili utaweza kuitunza. Afya yako ya kimwili utaweza kuitunza, na afya yako ya kiroho utaweza kuitunza. Mambo haya matatu ninayafananisha kama lile jiko la enzi za kale ambayo ilikuwa inatumia mawe matatu ndiposa sufuria ikaweza kukaa pale juu. Bila mawe hayo matatu, ile sufuria haiwezi kubalance juu ya moto. Lakini yanapokaa yameweza kuwekewa sawia, unakuta ya kwamba chochote unachotaka kuweza kukifanya pale kinaweza kufanyika vizuri. Maisha ya mwanadamu ni ya kipekee, yamegawanywa katika hali hizo tatu, ya kwamba kuna mafikira, kuna mawazo ambayo wakati mwingi maandiko matakatifu yataweza kuita moyo. Naposikia mwandishi wa Biblia akiweza kutamka, akiweza kusema ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote ambavyo nao vilinda, anamaanisha mafikira yako. Maana yake hapo ndio palipo na chemichemi ya maamuzi yote ambayo utakayofanya katika maisha yako. Zaidi maisha yako ya kimwili natakana kuweza kuyachunga katika njia ya kipekee, na zaidi afya yako ya kiroho ni ya muhimu sana, kwa sababu katika maisha haya kuna sehemu hizi mbili ambazo tumeweza kuzitamka ni za kipekee, lakini kuna sehemu ya kipekee ambayo ni maisha yako ya kiroho. Iwapo kama Mwenyezi Mungu hatachukua nafasi katika maisha yako, sehemu hii itabakia bure, na hii ndiyo sehemu ambayo yule muovu ataweza kuitumia kuweza kukuingiza katika changamoto zile zingine zote ambazo ziko katika ulimwengu huu. Na kwa sababu hiyo, uko na mambo haya ya kipekee matatu, unatakana yakaweze kukusaidia kuweza kupeana mwelekeo maisha yako, ili ukafurahie miaka ile michache ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuwekea katika maisha haya. Ningependa ukaweza kufahamu hili ya kwamba Mungu amekuumba, na zaidi ya kuweza kukuumba, amekufanya ukaweze kuwa ni mtu bora zaidi, na hajaweza kuacha hapo. Ametamani ukaweza kupokea ujumbe huu wa matumaini, ukaweza kukusaidia kuweza kufanya maamuzi mazuri kwa ajili ya maisha yako, na utakapofanya hivyo itaweza kukusaidia kuweza kuinuka na kuweza kufanya maamuzi mazuri atakao kusaidia katika maisha yako. Ningependa ukaweza kufahamu hili, uwe na tathmini ya maisha yako, ili ukaweze kuelewa jinsi ulivyo wa pekee katika ulimwengu huu, na maisha yako yalivyo ya muhimu sana zaidi ya viumbe vingine vyote ambavyo vimeumbwa katika ulimwengu huu. Wakati mwingine kwa wale ambao wanapenda kusafiri, unapenda sana kuweza kuingia katika mbuga za wanyama, ukaweza kutambua wanyama tofauti tofauti na jinsi ambavyo wameumbwa katika njia za kipekee. Na wakati mwingine utakuta kama inafurahisha sana kuweza kuona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kuumba wanyama hawa katika njia ya kipekee. Kuna wakati mmoja shirika la mbuga za wanyama lilikuwa linasafirisha ndovu kutoka katika mji wa Kwale kiweza kupeleka maeneo ya Tsavo, kwa sababu zilikuwa zimekuwa nyingi na uharibifu ulikuwa umeweza kuzidi. Waliweza kuzipitisha kupitia katika njia hii, zinapita tu feri, wanaweza kuzipeleka wanapeleka. Walifanya zoezi hilo
wakawapitisha mpaka wakawafikisha Tsavo. Wakakaa pale ndani ya miaka, nafikiri sio ilikuwa ni miaka 3 ama ni miaka 4, walikuja kugundua ya kwamba zile ndovu zote zikarudi mahali kwenye waliweza kutoka. Ndiposa wakaweza kutafuta wataalamu waweze kuambia ni nini ambacho hatukufanya sawa. Ndiposa hawa ndege hawa wanyama wameweza kurudi. Walipotafuta wataalamu wakawaambia, mlikosea. Iwapo kama mngetaka kuweza kusafirisha ndovu kikamilifu na wasirudi tena, ndovu wako na familia, lazima muweze kwenda mkachunguze, muweze kujua familia hii ya ndovu iko na ndovu wangapi katika familia hii. Mtakapotambua kama ni 14, ni 20, ni wangapi, mnaokota hiyo familia, mnaipeleka. Mtakapopeleka hivi hawatarudi tena. Wakafanya hivyo, wakaweza kufanya msururu mwingine wakaweza kuhamisha, lakini hawakurudi tena kwa sababu walijua ni nini ambacho walichokuwa kiweza kuangalia. Na kwa sababu hiyo utakuta ya kwamba wanyama hawa japo wameumbwa vizuri na wakupendeza, ambapo wako na mambo mazuri sana na kuweza kuvutia katika macho, zaidi ya hapo wanyama hawa hawezi kushinda jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kukufanya ukaweze kuwa bora zaidi. Na kwa sababu hiyo jua leo ya kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda, Mwenyezi Mungu anakuthamini, Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi ya kipekee katika maisha yako kijana. Fanya uamuzi leo hii, ukaketi chini na ukaweze kuweka ratiba, ukaweze kuangalia ni nini ambacho kinanifanya nikaweze kuwa wa kipekee, na usherekee nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia. Mungu akaweza kukubariki, na tukaweza kukutana tena kesho katika mashauri ambayo atakayotuongoza kama vijana, ili tukaweze kujua jinsi ya kuweza kuthamini uumbaji ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutuwekea katika maisha yetu. Mungu akaweza kubariki sana. Amen, amen, amen. Nina imani ya kwamba wewe msikilizaji na mtazamaji pale nje unazidi kubarikiwa na mafundisho haya. Na mimi kuna kitu nimeweza kujifundisha kutoka kwa mchungaji Eric. Kuna kitu nimejifundisha. Naam. Opportunity comes once in a lifetime. Opportunity comes once in a lifetime. Kwa sababu ameweza kutoa kisa cha yule mchezaji aliyepewa fursa acheze dakika za lala salama pale kwenye yule mpira, ama ilikuwa ni World Cup. Sasa yule dogo akachemsha. Kwa lugha ya kule mtaani, manake kumbuka kama mpira. Manake kama ni World Cup aliweza kushindwa. Yaani pride, kiburi chake kilimfanya akakosa fursa ya kuweza kusonga mbele. Sababu amepewa fursa maishani akaikataa, kwa sababu alijiona kwamba sio thamani, amewekwa dakika za lala salama, akajishusha hadhi, alafu mwisho wa kuisha ndio hivyo akakosa fursa ya kujiendeleza katika maisha yake. Na pia ametoa hadithi ya ndovu, nikawa najiuliza kama hawakupita hapa feri walipita wapi? Unajua mchungaji alikuwa anasema kwamba walitumia barabara gani? Walitumia barabara. Unajua walitumia feri kwenda. Lakini baadaye ikaja ikajulikana kwamba hawako katika mbuga ya Tsavo. So walipita pale feri ama asidhani, bila shaka walitumia msitu na harufu zao inaitwa animal instincts, wakatumia vile vile wakarudi kule walikotoka. Which means unajua kitu ambacho nimesoma ni kwamba ndovu ni wanyama werevu sana. Kama hawakupita feri mahali walitokea. La kushangaza ni kwamba talking of ndovu kuwa werevu, yes, ni kweli, kwa sababu unakuta kwamba ndovu kimchokoze, hususan akiwa na mtoto wake, hata ukatoroka lazima atakutafuta na atajua mahali unakaa, alafu mwisho kuisha anakuja kukuangamiza. Bila shaka. Basi ndiposa nazidi kukumbusha tu tuko ndani ya Hope Channel live hapa ikiwa ndio nyumbani, unaweka uoga parking kama ilivyo ada and desturi, ili kwamba uzidi kupata matangazo, mambo mazuri ambayo yanatokea hapa si Shanzu bali. Kwa nini nasema Shanzu? Hapa ni Kizingo. Shanzu Kizingo zinaendana, lakini sisemi kitu. Usiseme, wacha niendelee. Maana ni Kizingo live hapa SDA Church. Nami nazidi kukaribisha tu ili kwamba tuweze kuambatana pamoja ili tuzidi kusifu na kuinua jina lake Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya hapo, Karo, sijui kama una lingine la kusema? Bila shaka niko na nambari za simu hapa, nitakuwa nazipeana kwa yule ambaye anatusikiliza kupitia redio zetu. Nambari ni kama zifuatazo: 0718562176
au 0780070604. Nambari hizi mpenzi msikilizaji, kwa wewe unategea kupitia redio zetu, ni nambari ambazo ziko pale standby kwa niaba yako wewe unahitaji mawaidha, iwe ni kupitia maombi au mawaidha ya kifamilia. Pengine una masuala fulani yanakutatiza nafsi, basi tutakuwa tunatumia nambari hizi kwa kuweza kuelekezwa. Kumbuka sasa wewe mpenzi msikilizaji, nambari hizi kuna watu wako pale standby kwa niaba yako, kwa hiyo zitumie ili uweze kufaidika. Na kabla tujapatia wanamshomoroni Great News nafasi ili kwamba tuzidi kubarikiwa, nahitaji nikujuze kwamba kuna wathamini wetu ambao ni Wanawatamu Resorts Hotel. Sijui kama ushawahi kwenda maeneo yale, mandhari mazuri, mambo mazuri sana kule. Sijui kama ushafika? Bila shaka tulikuwa na wewe, tulifika pamoja. Nimecheka kwa sababu kufika kule kwangu mimi pia wewe ulikuwa uko pale, kwa hiyo ni sehemu ambayo tulikuwa tumeweza kutembelea na inapendeza by the way. Bila shaka wana Mshomoroni Great News, twende kazi. Hatukatai inaleta maendeleo kwetu kila siku, ila watambua madhara inayoleta katika jamii. Teknolojia, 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 teknolojia. Hatukatai inaleta maendeleo kwetu kila siku, ila watambua madhara inayoleta katika jamii. Teknolojia, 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 teknolojia. Ulimwengu umekuwa kijiji kidogo, kwa kubonyeza vidude vichache mkononi waweza pata habari zote uzitakazo. Teknolojia, teknolojia. Ulimwengu umekuwa kijiji kidogo, kwa kubonyeza vidude vichache mkononi waweza pata habari zote uzitakazo. Teknolojia, teknolojia. Hatukatai inaleta maendeleo kwetu kila siku, ila watambua madhara inayoleta katika jamii. Teknolojia, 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 teknolojia. Hatukatai inaleta maendeleo kwetu kila siku, ila watambua madhara inayoleta katika jamii. Teknolojia, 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 teknolojia. Tarakilishi imeleta mageuzi mengi, kazi zilizokuwa ngumu sasa ni rahisi, ila kwa wengi teknolojia ni Mungu wao. Teknolojia, teknolojia.
Jeshi imeleta mageuzi mengi, kazi zilizokuwa ngumu sasa ni rahisi, ila kwa wengi teknolojia ni Mungu wao. Teknolojia, teknolojia. Hatukatai inaleta maendeleo kwetu kila siku, ila watambua madhara inayoleta katika jamii. Teknolojia, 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 teknolojia. Hatukatai inaleta maendeleo kwetu kila siku, ila watambua madhara inayoleta katika jamii. Teknolojia, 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 teknolojia. Jinamizi kwa vijana ni mitandao ya kijamii, wamezama katika runinga, hawaoni wala hawasikii. Jinamizi kwa vijana ni mitandao ya kijamii, wamezama katika runinga, hawaoni wala hawasikii. Siku yaja kama mwivi, si kitambo wanaaja, wengi watafungiwa nje. Siku yaja kama mwivi, si kitambo wanaaja, wengi watafungiwa nje. Jinamizi kwa vijana ni mitandao ya kijamii, wamezama katika runinga, hawaoni wala hawasikii. Jinamizi kwa vijana ni mitandao ya kijamii, wamezama katika runinga, hawaoni wala hawasikii. Siku yaja kama mwivi, si kitambo wanaaja, wengi watafungiwa nje. Siku yaja kama mwivi, si kitambo wanaaja, wengi watafungiwa nje. Wanafahamika pale kama wana Mshomoroni Great News na kibao chao maridadi. Kwa wimbo huu mimi pia umenigusa sehemu fulani. Kwa wewe ambaye unapenda sana masuala na mitandao, kuna vile wimbo huu umetugusa. Kama wewe hujagusa, mimi umenihusu tena sana. Yaani unakuta kwamba teknolojia inatufanya tunasahau umuhimu na ukuu wa huyu Mungu wetu ambaye alituumba sisi. Basi tuzidi kubarikiwa kwa hao ambao wamekwisha kutoweka pale kama Mshomoroni Great News. Nataka kuwa nafuata pale kwa karibu ni wana Obed Ministers na nyimbo yao nzuri. Watakuwa natubariki kwa wimbo wao, kumradhi. Watakuwa natubariki kwa wimbo wao. Tupatie tu fursa wana Obed Ministers wazidi kutubariki. Kwa hiyo utakapokuwa unazidi kutegea, kama pengine utakuwa na maswali, kwa hiyo uliyepo na runinga, kuna nambari zinapita hapo chini, zitumie kwa njia inayostahili ili upate msaada. Basi tuwape wana Obed nafasi. Moyoni mwangu ninalo jambo linalonisumbua, neno msamaha, msamaha, msamaha. Juu yako akikukwaza, nena kwa upole, kwa upole, mpatane. Nena kwa upole, kwa upole, mpatane.
Maandiko yanasema japo mioyo ya wanadamu imejaa kinyongo, japo akikukosea mkasemezane kwa upendo. Kumbuka Yesu msalabani aliwasamehe wote walopiga, walotesa, walomuua. Nasi tusiufuate mfano wa Yesu mkombozi, mkombozi. Mfano wa Yesu mkombozi, mkombozi. Kumbuka Yesu msalabani aliwasamehe wote walopiga, walotesa, walomuua. Nasi tusiufuate mfano wa Yesu mkombozi, mkombozi. Mfano wa Yesu mkombozi, mkombozi. Samehe mara 77 samehe. Maandiko yanasema japo mioyo ya wanadamu imejaa kinyongo, japo akikukosea mkasemezane kwa upendo. Samehe mara 77 samehe. Maandiko yanasema japo mioyo ya wanadamu imejaa kinyongo, japo akikukosea mkasemezane kwa upendo. Samehe mara 77 samehe. Maandiko yanasema japo mioyo ya wanadamu imejaa kinyongo, japo akikukosea mkasemezane kwa upendo. Samehe mara 77 samehe. Maandiko yanasema japo mioyo ya wanadamu imejaa kinyongo, japo akikukosea mkasemezane kwa upendo. Samehe mara 77 samehe. Maandiko yanasema japo mioyo ya wanadamu imejaa kinyongo, japo akikukosea mkasemezane kwa upendo. Samehe mara 77 samehe. Maandiko yanasema japo mioyo ya wanadamu imejaa kinyongo, japo akikukosea mkasemezane kwa upendo. Na bila shaka tunasemaje kwa hao? Tunasema amen. Na kosa moja halimfukuzi mke. Tunaambiwa kwamba hao ni wanashanzu. Na hivyo basi iwapo umetoweka pale tukisema amen, basi nizidi kukumbusha tu ni ndani ya hapa Hope Channel, mahali ambapo kuna mambo mazuri ambayo yanatendeka kama haya. Na nisikufiche ama nisije nikapiga pengine chenga, hapa ndio nyumbani. Kuna vitu vizuri vimeandaliwa kwa sababu yako, ili kwamba uweze kufahamu fika kwamba Biblia inachambuliwa, na inachambuliwa mpaka unasikia Biblia ikiongea. Unaambiwa kwamba sikiliza basi, wacha Biblia ikujibu, inakujibu. Sikia basi vile Yesu aliongea, unasikia. Sikia vile Mungu anavyosema, unasikia ndani ya Biblia. Basi si mahali pengine isipokuwa ni hapa, lakini kauli mbiu nikiwa nazidi kukumbusha tu ni wakati ni sasa, usisuesue. Basi wana Obed Ministers wako hapa ili kwamba tuzidi kubarikiwa kama vile Karo alivyotabiri hapo awali. Wana Obed Minister, kumbe walikuwa njiani, basi ndio hawa. Basi tuende kazi.
mimi sibanduki kwa Yesu, yeye ngome yangu. Hekaluni mwa Bwana nitadumu milele. Mazito mno kwake ninatiwa nguvu, nafarijika ndani ya Yesu milele. Kama wazee wa imani Ayubu na wengine walivyotetea imani yao wakati wa majaribu, hawakuyumbishwa, hawakutikiswa, japo yalikuwa magumu. Nitasimama nami kwa zamu yangu kumtetea Bwana. Bwana nipe hiyo imani isiyotikisika, kama ule mti wa mwerezi jangwani. Japo zivume mti hautikisiki, hapo kwa Yesu natia nanga milele. Kama wazee wa imani Ayubu na wengine walivyotetea imani yao wakati wa majaribu, hawakuyumbishwa, hawakutikiswa, japo yalikuwa magumu. Nitasimama nami kwa zamu yangu kumtetea Bwana. Ninajua mwisho wa yote taji nimewekewa, imani yangu nitailinda daima. Ni ya muda tu, kitambo yatatoweka, yasitufanye tukaukose uzima ule. Kama wazee wa imani Ayubu na wengine walivyotetea imani yao wakati wa majaribu, hawakuyumbishwa, hawakutikiswa, japo yalikuwa magumu. Nitasimama nami kwa zamu yangu kumtetea Bwana. Amen, amen, amen. Wanafahamika pale kama wana Obed, bila shaka na nyimbo yao nzuri ama wimbo wao mzuri. Sijui mbona napenda kusema hivyo Najishtukizia tu Eriki, mazoea yana tabu. Bila shaka yana tabu. Lakini unaambiwa kwamba saa zingine mdomo uteleza, ikawa kwamba ulimi umekwenda kaskazini alafu meno yamebaki pale pale kusini. Lakini hata hivyo basi yote tisa ni kwamba bado tuko ngangari hapa ili tuweze kuletea matangazo tu kabambe. Lakini kwa sana nahitaji nikujuze, maana kuna wale watu Karo ambao Mungu amewagusa katika mioyo na wanahitaji kuweza kusimama na event hii ambayo ni ya wakati ni sasa net event, na wanaulizia pay bill sana, maana wanapiga simu katika namba zile. Kwa hivyo mimi nataka nikupatie pay bill number ambayo ni 669. Nimesemaje Karo? 669. Nimesema 669 alafu nikaongezea 657. Baadaye katika account name unaandika net event, nikisema katika lugha ile ya Kimayai Karo ni 669.
669. Alafu kisha unasema 657. 657. Bila shaka unaandika net event, alafu mambo yanakuwa sadakta. Unaweka hiyo milioni yako moja, laki yako moja, ama pia vile vile Karu, kuna mtu anaweza weka hata $1,000. Yote inakubalika, maana mimi napenda kuombea mtu ya kwamba haba na haba ujaza kibaba, kidogo chako na kidogo cha mwingine kitakuwa na thamani mno kuliko wewe kuanza kujilazimisha. Usijilazimishe, hapana. Kazi ya Mungu unaifanya na moyo ulio safi, moyo usio na dosari. Sasa wewe ukijilazimisha itakuwa haina mibaraka, ila kidogo kidogo pia kinajaza kingi. Basi tukiwa bado tunasubiria, maana yake unaambiwa kuna congregation, unaambia congregation kwamba kuna choir ambayo imemix, tutahitaji jamani, inaitwa Mass Choir. Mass Choir. Hiyo jina ilikuwa imenikimbia kidogo, lakini kabla tujawapatia fursa hiyo, basi nikujuze kwamba kuna kitabu ambacho mchungaji amekiandika, na kitabu hicho moja kwa moja kinazungumzia Qur'an na pia vile vile kimezungumzia pia Biblia, na kuna maswali kadha wa kadha ambayo kimeweza kujibu na kuweka mambo sawa. Basi kitabu hicho si pesa nyingi sana, ni shilingi 1,500 ili kwamba iweze kukupatia majawabu ambayo pengine umekuwa ukijiuliza miaka nenda miaka kadhaa. Baadaye kama nitakuwa napata ruksa, nitakuwa nasoma vitu kadhaa ili uweze kuelewa maswali ambayo yameweza kuulizwa na kujibiwa katika kitabu hicho. Basi baadaye nitakupatia namba ya Miss Gitonga ambaye yeye ndiye anasimamia baadaye, ili kwamba iwapo una hela hizo unatuma moja kwa moja na kitabu hicho unapata kabisa. Lakini kwa sasa tuko na kwaya ambayo Karo ananiambia ni Mass Choir. Twende kazi. Siku ya wokovu wako ni leo, na usichelewe. Mwokozi wetu Yesu akuita, njoo kwangu leo. Usitazame ya dunia, kwani yanapita. Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa. Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa. Yesu Kristo aliahidi atarejea, makao ameandaa mbinguni kwa washindi. Maovu, shida za dunia yote yatakwisha. Njoo kwake uokolewe, maana wakati ni sasa.
nakuita, njoo kwangu leo. Usitazame ya dunia, kwani yanapita. Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa. Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa. Usichelewe. Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa. Basi tunataka tuchukue muda huu kuwakaribisha wote ambao wanatufuatilia, walioko manyumbani na sehemu zingine za mitandaoni. Tunawakaribisha sana katika mkutano huu, na jioni ya leo tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Lucas Nzungu kwa ajili ya mafundisho ya siku ya leo. Tunaomba ya kwamba tupate nafasi tuweze kuomba kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Na tuombe. Mtakatifu Mungu na Baba wetu unaishi mahali patakatifu mno mbinguni, tunapenda kukukaribisha katika masaa ya jioni kwa ajili ya mkutano huu, na wote ambao wanasikiza katika maeneo mbalimbali katika Kenya hii na nje, tunaweka mikononi mwako. Mtumie mtumishi wako siku ya leo kwa kadri ya mapenzi yako na utajiri wa hekima ulio nao, ili hatimaye baada ya fundisho hili la jioni ya leo sote tukaribie katika kiti chako cha enzi, kukufahamu zaidi, kukupenda zaidi, ili maisha yetu yabadilishwe sasa tunapoendelea kungojea kurudi kwako mara ya pili. Ndilo ombi letu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu. Nawashukuru sana. Bwana awabariki sana. Bwana watie moyo. Tunawaalika kwa namna ya pekee katika vituo mbalimbali mahali mlipo, mnapotutazama na wale mnaosikiliza katika redio, mnaotazama mitandao kadhaa ya kijamii, mkiangalia matangazo ya Hope Channel. Wakati ni sasa kutoka hapa Kizingo. Tunawakaribisha sana kwa siku ya leo kwa namna ya pekee. Karibuni kushiriki mkutano makini, mkutano ambao unafanya moyo wa mtu kukutana na Mungu wake. Na katika siku ya leo tunakwenda kutazama na kujifunza somo makini kabisa ambalo litahitaji utulivu wako mahali ulipo, ili neema ya Bwana ikung'azie na uwe tayari kusikia na kuona na kusoma mwenyewe katika maandiko matakatifu. Neno la Bwana jioni ya leo na somo makini ambalo tunakwenda kulitazama. Tunakwenda kumtazama adui. Tunakwenda kumtazama adui, Shetani na watumishi wake. Kwa hiyo fuatilia kwa makini sana, umgundue Shetani ni nani na watumishi wake. Na marafiki zangu ambao mna nafasi kadhaa za kuwahudumia watu wa Mungu, somo hili ni makini la kujipima mwenyewe kama ni mtumishi wa Mungu au ni wa huyo jamaa ambaye leo tunakwenda kuona habari zake. Jamaa aliyesumbua dunia nzima kwa muda mrefu. Hii ni baada ya kujifunza kuhusu Mungu mmoja katika nafsi tatu za milele: Baba, Neno
Roho Mtakatifu. Ni baada ya kuona mambo makuu kuhusu Yesu Kristo, uungu wake, uweza wake, ushindi wake dhidi ya dhambi. Leo ni siku ya kumtambua adui katika pambano kuu. Shetani ndiye adui yetu halisi katika maisha yetu. Ukiona wewe ni maskini, huu maskini hauji kwa sababu Mungu amekuletea umaskini. Ni matokeo ya dhambi iliyoingia duniani na kuanguka kwa dunia. Maana tulipoumbwa kutoka mikononi mwa Mungu, tulikuwa tayari matajiri. Akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Yani tulitoka mikononi mwa Bwana, tumetawazwa mali zote za Bwana. Dhahabu, almasi ni mali yetu. Shetani ana mamlaka na anachomiliki. Anacheza tu viini macho. Kwa hiyo huyu ndiye kiongozi wa kazi zote mbovu zisizo na haki. Kazi mbovu ni pamoja na mambo mabaya ya dunia hii. Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu. Ametupa kinywa, mdomo, akaweka ulimi. Ukiingiza tu chakula, ulimi unanogewa, unapeleka taarifa mwili wote. Wewe mwenyewe unakula kwa furaha, akili ikifanya kazi, kwa sababu ameweka kila kitu mdomoni kinachogusa mlo wako. Huyo ndiye Mungu. Na sehemu zingine za mwili kama za kutolea uchafu, ile ya mwisho kabisa kwenye rectum, ameweka pia viashiria. Mwili ukiwa na mzigo mzito, nimeeleweka. Mwili ukiwa na mzigo mzito, hiyo sehemu ya kutolea uchafu inakupa viashiria. Unakuwa restless, upumziki, unanyanyuka. Ukikuta sehemu ya kutolea uchafu watu wako wengi, na miguu inaanza kukuambia toa uchafu. Sasa ni nani aliyedanganya wanaume fulani kwenda kutumia eneo hilo kama la uzazi? Kila kiungo. Kwa hizi kazi mbovu, baba mzima na akili timamu, unakwenda kutazama, lugha ngumu nitaitumia, unaenda kutazama unyeo kama sehemu ya mke. Haya mambo haya yana kiongozi wake. Unyeo, sehemu ya kunyea uchafu. Wewe una akili nzuri wewe. Haya mambo lazima yawe na kiongozi mbaya anayeweza akakupa conviction, ukatazama unyeo ukafurahia. Kinga kabisa. Nataka izame hiyo imeenda. Yaani mtu huyu kiumbe huyu aliumbwa kabla mtu hajaumbwa. Alikuwa malaika mwenye cheo cha juu, kerubi afunikae. Lugha ya Kiebrania, kerubi, covering angel, cherubim, afunikae. Na ndio maana Ezekieli 28:15 anasema, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hiyo Mungu akuumba uovu, aliumba kiumbe safi. Yeye ndio mastermind wa uovu wote. Uovu ulionekana ndani yake. Bwana akuumba uovu. Na maandiko yanasema kama malaika
uwezo wake uko juu kidogo ya uwezo wa mtu. Katika Ibrania 2:6 anasema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo, katika fungu la 7, punde kuliko malaika. Umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. So we were rich at the beginning, created from the hands of God. Licha aliyekuwa na tuzidi utajiri ni Mungu peke yake. Viumbe wengine wote walikuwa hawawezi kuingia kwenye utajiri. So Mungu alipotutoa tu akatupa mali zote. Sasa kwa nini tuko maskini? Endelea kuwa kwenye mikutano hii. Kwa shetani ni roho yenye asili ya kiumbe, na kwa sababu hiyo haonekani. Yeye na malaika zake hawaonekani. Malaika pamoja na umbo lao wanachukua umbo la kile wanachotaka kufanya. Kile wanachotaka kufanya. Malaika walipokuja kwa Ibrahimu, Ibrahimu aliona kama watu. Angalia maandiko katika Mwanzo 18 na fungu la 1. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake wakati wa mchana. Bwana amemtokea, na Bwana iko kwenye herufi kubwa, na kwa kuwa ni herufi kubwa ni Yahweh, ni Yehova. Mwenyezi Mungu amemtokea Ibrahimu, na Ibrahimu katika fungu la 2 akainua macho yake akaona, tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Ibrahimu aliwatambua wageni wake, na katika fungu la 3 akasema, Bwana wangu, wako watatu, ila akamwadresi mmoja. Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Kwa hiyo Ibrahimu anaongea na mmoja katika wale watatu, Bwana. Na walipomaliza mazungumzo haya, maandiko yanasema katika fungu la 33, basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Walikuwa watatu, Bwana amerudi mahali pake. Utaniuliza sasa, Bwana alirudi wapi? Nami nitakwambia, sali sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo alirudi mbinguni, ndio kwake. Na wale wawili unawapata Mwanzo 19 fungu la 1. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa malangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaenda mbio kuwalaki, akainama kifudifudi. Wale malaika wawili walipokuja kwa Ibrahimu walikuwa watatu, mmoja alikuwa ni Bwana. Utaniuliza sasa, mbona yeye naye alikuwa anaonekana kama mwanadamu? Yesu alipokuja duniani alitwaa mwili, haikuwa mara yake ya kwanza. Naweza nikatembea na Biblia tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, akitembea na mwili, akiwatokea watu akiwa kwenye mwili. Na sababu ya msingi, aoni aibu kutwaa mwili wetu, kwa sababu alipotuumba sisi, maandiko yanasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa mfano wake. Kwa hiyo akija kwa umbo letu
bado sisi ndio mfano wake. Haji kwa mfano wa ng'ombe wala punda wala farasi, wala hakuja kuokoa punda wala farasi, alikuja kuokoa mtu. Maandiko yanasema bayana, katika maandiko anasema Waebrania 13:2, kutokana na hii visti ya malaika, Paulo anaandika kwamba 13 Waebrania fungu la 2, msisahau kuwafadhili wageni. Lugha rahisi, msisahau kuwakaribisha wageni, maana kwa njia hii wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Kwa malaika walipokuja kwa Nabii Ibrahima, walikuja kama wanadamu, wamevaa umbo letu. Kwa hiyo shetani naye akitaka kuja kwako, anaweza akaja kama bibi yako aliyekufa. Nitakuja huko, ninatengeneza tu msingi. Anaweza kuja kama mjomba wako, na wengi wenu shetani huwatembelea, na mtu anasema usiku wa leo mjomba alinitembelea, amenionyesha dawa, mjomba wako alishakufa. Uwe chonjo, tutakuja huko. Shetani katika harakati za kutembelea wanadamu. Angalia malaika walipokuwa kwenye kaburi la Yesu siku Yesu alipofufuka. Katika Marko 16 na fungu la 5, maandiko yanasema wakaingia, wale wanawake wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Kwa malaika alionekana ni kijana alipokuwa kwenye kaburi la Yesu. Ukisoma Biblia nzima tangu mwanzo mpaka Ufunuo, utakuta malaika aliyechukua umbo la mwanamke. Tutaulizana huko mbele. Hiyo imeenda. Kwa shetani alipotupwa kutoka mbinguni, akunyang'anywa chochote. Uwezo aliokuwa nao Mungu akumnyang'anya, ila alimwekea mipaka. Ameweka mipaka kumzunguka. Kwa shetani kama malaika uchukua umbo lolote ili kukidhi jitihada yake ya kudanganya watu. Ndiyo maana katika Wakorinto wa pili na ile sura ya 11, Wakorinto wa pili na ile sura ya 11, nenda hapo Korinto wa pili na ile sura ya 11 na lile fungu la 13, 14, anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe ujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Ujigeuza, anaweza akaja kama malaika mwema, amejigeuza. Na alipokwenda kwa Yesu, Yesu alipokuwa jangwani, nyikani, wakati ameenda kumjaribu, alienda kwa umbo la malaika mwema. Yesu alimtambua kwa matunda, kwa maneno yake. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hakuna malaika wa Mungu mwaminifu mwenye dauti, mwenye mashaka juu ya uungu wa Yesu. Hayupo. Ni shetani peke yake na wafuasi wake wanaoendelea mpaka leo. Kwa shetani huwa anajigeuza, na hii ndiyo tabia ya watumishi wake. Nao hujionyesha kama watumishi wa haki, wapole, waliojaa huruma, wanaojali sana shida na majanga yanayowapata wanadamu wakati wameyasababisha wao. Kwa hiyo mtu ataondoka, ataenda kwa mchawi, mpiga ramli,
Mpiga ramli atamwambia nimekuona tokea mbali. Mtu mmoja alienda ambaye mimi nilikuwa mchungaji wake, na yeye ndiye alikuwa kiongozi wa juu wa kanisa. Sasa kama unajua kanisa basi umejua cheo. Kwa hiyo alikuwa anataka mali, akaenda. Baada ya kuona hapati mali, akaenda. Na wenzake wakamwambia tukupeleke kwa mtaalamu, akaondoka, akaenda. Na mtaalamu akamwambia nitatuma mtoto kesho au nitakuja mwenyewe nikuletee dawa ya utajiri. Niandalie sehemu ya kukaa. Huyo kiongozi wa kanisa langu akafika, akaandaa mazingira, na kesho yake akajiandaa. Wakati anajiandaa, amemaliza maandalizi, na familia hawapo, yuko peke yake, amewapa kazi ili abaki peke yake. Akaona upepo unakuja mkali kuelekea kwenye nyumba yake. Baadaye vumbi. Baadaye akaona nyoka mkubwa. Akapiga kelele, nyoka! Kiongozi huyu akakimbia, nyoka akaingia ndani. Baba akapiga kelele, watu wakaongezeka, na kwa sababu ni mjini wakaongezeka, mkutano kawa mkubwa. Anasema nyoka ameingia ndani. Na baadaye wakasema mchungaji, tumuite mchungaji. Sasa mchungaji unamuita kufanya nini kwenye nyoka? Huyu nyoka sio wa kawaida ikiwa anasisitiza mchungaji aitwe. Na nilikuwa mbali, nikapigiwa simu, mimi naogopa nyoka. Halafu mnaniita tena kwenye nyoka. Nikasema bana, mimi naogopa nyoka bana, mambo ya nyoka sihitaji. Endeleeni, fanyeni wasema wanahitaji maombi tena ya nyoka. Kumbe nyoka huyu ni zaidi ya nyoka. Na mzee anajua. Nikaondoka, nikaenda, nikakuta watu wengi. Napita wananipisha, mchungaji pita. Naenda wapi? Nikakuta hakuna aliye tayari kuingia ndani. Nikawaambia ingieni nani? Hakuna. Mwisho nikaona sasa imeshindikana. Nikasema mashemashi njoo hapa. Tunaingia ndani. Tukaingia ndani. Moyo wangu tulipoingia ndani nikakuta tu binti mrembo amekaa kwenye kiti. Sasa baba mchungaji, wamekuita kwamba kuna nyoka, wewe unaona nyoka? Nikitazama hakuna nyoka. Mzee naye akaingia. Akasema huyu mzee wako huyu alikuja kutafuta dawa ya utajiri. Nimemletea hii hapa, njoo mzee uchukue dawa yako mimi niende. Mzee achukui dawa. Na mimi namwambia kachukua dawa. Chukua dawa usinifuata. Anasema Mwisho baada ya mabishano mengi nikasema tuombe. Nikajaribu tu kidogo. Yesu, nikaona yule binti anatikisika, nikajua ni ile nguvu nyingine. Basi nikasema tuombe. Sasa nauliza swali. Huwa tunasema maombi fumba macho. Hapo unafanyaje? Kumbe hata theology ya kufumba macho watu hawaijui hii. Wanafikiri kila ombi ni kufumba macho. Nehemia alifumba macho. Alikuwa kwa mfalme, sasa alikuwa naomba. Hapa hakuna cha kufumba macho. Macho nimefumbua na mtazama binti. Baba katika jina la Yesu. Binti akatikisika na mimi naendelea. Kama ni huyu ni shetani. Binti akatikisika akasimama, akazunguka. Alipoanguka chini ni nyoka. Sikumbuki nilipita wapi. Nachojua nilijikuta niko nje nasema pepo toka, nyoka toka. Na kuna watu wote wamekimbia. Tatizo ni nini? Shetani anajifanya mpole mkarimu, na wanaokwenda kwa wachawi
wanafanywa upole, ukarimu. Pole sana mtu wa Mungu, anakutaja na kwa jina. Shetani ujigeuza. Na Wakorinto wa pili sura ya 11 fungu la 15 anasema hivi: basi si neno kubwa watumishi wake wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Kwa usio ajabu mtu kwenda Nigeria kutafuta uchawi, lakini huko akija anatumia jina la Yesu, lakini anachokifanya ni uchawi. Sio ajabu hiyo. Unakwenda nchi za mbali, yani Yesu unamtafuta nchi za mbali Nigeria, wakati uko kwenye maandiko na unaomba Bwana na kujibu. Kwa hiyo shetani ana michezo. Sasa amegundua watu wanapenda miujiza. Zamani kulikuwa na mazingaombwe huko kwetu na kotoka, walikuwa wanakuja shuleni kutoka Kongo, mbiringa, wanageuza wanafanya mazingaombwe, watu tunashangaa. Amegundua watu wanapenda mazingaombwe wa Afrika, amehamia kanisani. Taka shwaka taka chokotoko pyaka shaka. Wewe nyosha maelezo. Imekuwa ni vurugu. Shetani amehamia huku. Na tusiposimama kwenye andiko na kusema ukweli, ataendelea na miujiza yake isiyo na miguu na mikono. Yesu afanye miujiza ya isiyo kweli yenyewe. Ni yuko makini. Na andiko linasema, huyu shetani huyu katika Mathayo 16:23 anaweza hata akaingia kwa watu wa Mungu. Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Hapa shetani ameingia ndani ya Petro. Aweza kuingia kwa yoyote. Na katika Yohana 13:2 shetani akaingia kwa Yuda hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Akaingia kwake. Na katika Yohana 13:27 anasema, na baada ya tonge hilo shetani akamuingia, basi Yesu akamwambia, uyatende upesi. Maana yake shetani aweza pia kuingia kwa watu wa Mungu na wakatangatanga. Shetani anatumia tawala za kidunia na dini kuendeleza utawala wa mabavu na nguvu zake. Katika Danieli 2:2 mfalme Nebukadneza ana shida. Anasema, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga, wachawi, wasihiri, wakaridayo wapate kumweleza mfalme ndoto. Basi wakaingia wakasimama mbele yake. Hawa wanapendelewa, wachawi wanapendelewa sana na viongozi. Wanaitwa mno wachawi. Belishaza naye anaita wachawi. Farao naye anaita wachawi. Katika Mwanzo 41:8 anasema, basi asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Kwa hiyo wachawi wanaweza kufasiri uchawi. Lakini hii dini ya kwenda Nigeria na unakuja una nguvu za kichawi, huwezi ukasoma hii hapa Biblia na kuelewa. Inabidi usome fungu moja udanganye. Ili usome Biblia, acha uchawi kanisani. Rudi kwenye andiko. Uchawi mwingine ni wa kusoma vitabu. Viko vitabu vinaonekana ni vya dini, lakini mtu anaweza kukusomea ukafa kwa sababu ni vya kichawi. Anasema katika 19 Matendo 19:19, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao
Tangu zamani kulikuwa na vitabu vya uganga na vipo hata leo. Mtu anakusomea, unapata mgogoro, shetani anavitumia hata leo. Na kama kiongozi wako anasoma vitabu vya uchawi kukuroga, wakati ni sasa wa kumwaga na kumwambia baba mchungaji, nimegundua naenda kule, wakati ni sasa. Huu ndio wakati. Na maandiko yanaweka wazi kwamba siku za mwisho atatumia mifumo ya dola na kanisa kuleta uharibifu mkubwa. Na kwa hiyo maandiko yanasema, na yule mnyama niliyemwona, 13 Ufunuo na fungu la 2. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka, yani shetani mwenyewe, akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa shetani hatakomea tu kuchanganya watu wa dini, atachanganya mpaka dola. Shetani katika 13 Ufunuo na fungu la 11 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Yani kuna kunena kama joka. Kwa hiyo shetani atatumia kila mbinu kuhakikisha anatawala dunia nzima. Na fungu la 15 Ufunuo 13:15 unasema, akapewa kutia pumzi ile sanamu ya mnyama hata inene, na sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo atatumia nguvu hizo kuleta vifo. Huu ni unabii mkubwa ambao hatimaye nitauzungumzia. Lakini leo namzungumzia shetani kwamba mifumo yote ataitembelea. Shetani na malaika zake hasa ndio maadui wetu. Katika Waefeso 6:12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa michezo ambayo shetani anafanya, mtu anakuja na uchawi wake, anakuwa tu anahamisha pepo, anamtoa kwa huyu leo analala vizuri, anamhamisha kwa huyu naelewa, anashinda, nguvu hazipo, kesho anakuja kwenye ibada, anamtoa kwa huyu, anampeleka kwa yule. Kwa hiyo ni kucheza tu. Mwingine ameniuliza jana wakati, mbona hapo kwenu mapepo hayajaanguka? Yanaanguka kufanya nini? Kuna sababu nyingi kwa nini yasiwe hapo. Moja, ukisoma ng'ambo ya Wagerasi, yule mtu aliyeponywa pepo wengi aliomba, naomba unipeleke kwa nguruwe. Yesu akaruhusu, akaenda kwa nguruwe. Kwa hiyo kwenye nguruwe ni makao makuu ya mapepo. Kwa hiyo kila nguruwe umekula nyumba yake. Sasa inabidi mapepo yahamie unakosali, maana ulikula nyumba. Ulikula nyumba. Kwa hiyo hapa ukija na pepo, Bwana atamuondoa, lakini hapa sio makao yao. Namba 3, umeyatafuta. Yana mambo mengi. Kwa majeshi mabaya katika ulimwengu wa pepo wabaya, hiyo ndio vita halisi. Kwa hiyo dhambi zote ziko chini ya shetani na malaika zake. Kwa hiyo shetani ndiye kiongozi wa kazi zote mbovu: machafuko, vita, mauaji, matambiko, hirizi, misukule, manabii, mitume wa uongo, wapiga ramli, soothsayers, wapunga pepo, majini kwa jinsi zake zote. Ni utawala wa shetani. Madawa ya kulevya yote ni kazi za shetani, anazoisa katika viwanda vinavyozalisha bidhaa zinazochochea zinaa na kadhalika. Unaenda kununua zinaa kwenye duka,
mama mzima unaenda kununua zinaa kwenye duka. Umenielewa? Mtazamaji, umenielewa? Unaenda kununua kifaa cha kiume kwenye duka ili umalize shida zako. Nani amekitengeneza? Meeleweka? Najua nina hapa siendi kushoto wala kulia, ninakwenda straight. Shetani anahisa kila sehemu itakayochochea uovu. Kwa hiyo unaenda kununua kifaa cha mwanaume kwenye duka. Unachagua, unapita, unaviona, nipe hiki na anayekiuza anasema hiki naona kitakufaa. Nakionaje? Nyinyi na muuzaji akili zote mbovu. Kama umenielewa punga mkono. Hawa yani anayenunua, anayeuza akili zote ziko chini ya shetani. Na anakuuliza, unamwambia naona saizi hii, una akili kweli? Shetani ameshakumaliza akili. Yani shetani ana mbinu nyingi. Na amenyanyasa ulimwengu. Kwa hiyo anao watu wengi wanaomfuata, wakimtumikia katika vitengo na nyanja mbalimbali. Kama unavyoona tu, mnaweza mkawa na shirika na vitengo mbalimbali. Kitengo cha ukaribisha, kitengo cha nini. Na yeye ana vitengo shetani. Kitengo cha zana hizo kuuza zana za kiume na za kike. Sasa hivi kuna roboti zinatengenezwa zitakuja. Una sababu ya kusumbuliwa na mke, unanunua roboti inamaliza mambo yako yote. Hiyo yote ni dhana, ni yani ana vitengo. Kwa shetani lazima mjue. Ndio maana Yesu akasema atakapokuja atakuta imani. Na kwa mujibu wa maandiko, idadi ya takwimu za kimbingu inakadiriwa wanaomfuata shetani ni kama mchanga wa bahari. Yani uwezo kawahesabu. Yesu aliona akasema, mtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini. Maana unaweza ukaja na mke wako kanisani au kwenye ibada, kwa hiyo akasimama kuimba, ukakodoa macho, ukaanza kusema amina, haleluya. Kumbe haleluya inachochewa na kitu kingine. Mkimaliza ibada Mungu anaweka rekodi. Kamau alikuja na mke, ameongeza wawili. Jumla na watatu. Mungu anataka tujue. Angalia Ufunuo 27. Anasema kwa hiyo na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe 4 za nchi, Gogu na Magogu. Fungu la 8 namalizia, na kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Yani wanamfuata ni idadi kubwa, na wanamfuata kwa aina mbalimbali. Na katika jitihada ya kujificha leo, shetani na malaika zake wanayo majina mengi: mashetani, majini, vibwengo, maruani, mizimu, mapepo, mizuka. Na ana watumishi, wachawi, wanajimu, wanaosoma nyota, wapiga ramli, watazama bao, nyakati, wabashiri, walozi, wanaokula wanadamu wenzao, wachungaji wa dini za uongo, manabii, mitume wa uongo, machangu doa, maraya waliobobea kwenye tasnia ya umaraya. Akikutazama tu anatengeneza mahesabu, akikutazama unaenda mwenyewe, maana ni mtumishi wake. Majambazi, wala rushwa kubwa na ndogo, na wengine ambao wanafanya kazi za sera yake. Na wakati watakapokuambia wewe tafuta kwa wenye pepo, Isaya 8:19 anasema usiende. Dhambi ya shetani ni kiburi. Alitaka kuwa kama Mungu.
Ndio maana katika Ezekieli 28:17 anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Moyo wako uliinuka. Katika Isaya 14:15 anasema ulisema moyoni, nitapanda mpaka mbingu, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nitaketi juu ya mlima wa makutano ya Mungu na pande za mwisho za kaskazini. Na 14 unasema nitapita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu. Hiyo ndio dhambi. Na matokeo Isaya 14:15, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za simu. Matokeo Ezekiel 28:16, na kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima mtakatifu kama kitu kilicho najisi, nimekuangamiza ewe kerubi, utoke katika mawe hayo ya moto. Ezekiel 28:18, basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, umekuteketeza, nami nimekufanya kwa majivu machoni pao wakutazamao. Na fungu la 19, umekuwa kitu cha kutisha, hautakuwepo hata milele, na kila atakayemfuata hatakuwepo hata milele. Na 14 Isaya 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa. Amekatwa kabisa kabisa. Hiyo ndio sababu ya pambano kuu. Na sasa tunaanza mada za pambano kuu, mada ambazo shetani anafanya. Silaha yetu pekee iko katika Efeso 6:12. Tutamshinda kwa kubeba silaha halisi. Usiogope. Usiogope. Nasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa neno la ushuhuda wake, ambao wakupenda maisha yao hata kufa. Ufunuo 12:11. Usiogope. Hii vita tutashinda. Ushindi ni wetu. Mzee wangu wa kanisa akashindwa. Alipokwenda kutafuta mali akashindwa, kwa sababu alifikiria kwamba ni rahisi. Akashindwa. Bwana anasema usiogope. Usiogope. Shetani ni halisi na aweza kuja katika maumbo mbalimbali kwa ajili ya kuharibu kazi. Maandiko yanasema usiogope. Hii vita mtashinda. Kila ambaye kwa namna ya pekee Mungu amekupa nafasi ya kutazama na kusikiliza maneno ya ujumbe wa leo, Bwana anakuambia usiogope. Shetani amekwisha shindwa. Tunashindana na askari aliyeshindwa, na ushindi ni hakika. Usiogope. Jipe moyo. Vita hii utashinda, ila mifumo yote ataizungukia. Hakuna mfumo ambao shetani hata uzungukia. Kila mfumo atafika. Kila mfumo atafika. Na ataharibu akili. Yo maana baba mzima anaweza akafuata unyeo akafikiri ni mwanamke. Akili ndio imeharibiwa. Mkutano huu utarudisha akili yako. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kurudisha akili ni sasa. Na mahali popote ulipo katika Kenya yetu hii, kama wewe ni shoga, jiandae kujitoa na kuanza maisha mengine tofauti. Bwana anaweza akakarabati mwili wako, kwa sababu ni muumbaji. Mungu akubariki, Mungu akutakase. Unapojiandaa, hakikisha umemjua adui na usiogope. Katika jina la Yesu, amina. Tunazoishi ni za mwisho.
usichelewe. Mwokozi wetu Yesu akuita, njoo kwangu leo. Usitazame ya dunia, kwani yanapita. Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa. Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa.